maarufu sana na usio na shaka kwenye ukweli. Ni nani asiyetumia maji? Matumizi ya mambo mengi yamekuwa yakimezwa na teknolojia, lakini kwenye matumizi ya maji hayajawahi kubadilika. Kazi ya kutoa huduma ya maji ilianza tangu enzi za ukoloni katika miaka 1930. Ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji ulianza mwishoni mwa miaka ya 1950 na ilitolewa katika majimbo yote 9 yaliyokuwepo wakati huo. Baadaye nchi ikagawanywa katika mikoa 17 na huduma za utoaji maji kuwa chini ya idara za maji za wilaya, chini ya wahandisi wa maji wa mikoa na wilaya. Ilipofika mwaka 1970, sekta ya maji ilipewa hadhi ya wizara, na kazi zake zilikuwa ni pamoja na uendelezaji wa huduma za maji vijijini na mijini. Sekta ya maji imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambazo ni rasilimali za maji na usambazaji maji kwa wananchi. Kwa upande wa rasilimali za maji, Tanzania imejaliwa kuwa na rasilimali za maji zinazofaa kwa matumizi ya binadamu kwa wastani wa mita za ujazo bilioni 126, ambapo mita za ujazo bilioni 105 ziko juu ya ardhi na wastani wa mita za ujazo bilioni 21 ziko chini ya ardhi. Na kazi ya usimamizi wa rasilimali za maji iko chini ya bodi za maji za mabonde, ambapo Tanzania ina bodi za maji za mabonde 9. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji, viti ofisini vikawa havikaliki. Kila mmoja akili yake ikawa inawaza ni kwa namna gani maji yatawafikia wananchi, ni kwa namna gani mama wa Kitanzania atashushwa ndoo kichwani. Kauli ya mkuu wa nchi ikatoka bungeni. Miradi mingi imekuwa ikitekelezwa kwa kutumia fedha nyingi, lakini baada ya muda mfupi maji hayapatikani. Na kwenda kufanya mabadiliko makubwa ya mainjinia wa maji huko kwenye mikoa. Na katika hilo, nataka nimwambie waziri wa maji, ile kauli yako ambayo nami nilikopa kwako, unayowaambia wenzio ukinizingua tutazinguana, inarudi kwako. Kauli ya mkuu wa nchi ni agizo. Waziri anaamua kuvaa buti na kuingia site, kuhakikisha miradi yote chechefu inakamilika, kuhakikisha mwananchi wa chini kabisa ananufaika na huduma ya maji. Waziri Jumaa Aweso ndio anaongoza msafara wa kuhakikisha kila mtumishi wa maji anakuwa na nia sawa na thabiti ya kuhudumia wananchi. Utekelezaji wa miradi ya maji usianze tena kusubiri kutumia muda mrefu. Michakato ambayo inahusiana na manunuzi juu ya utekelezaji wa miradi ya maji ianze sasa hivi. Sio wakandarasi wapatikane mwezi wa 12, wakandarasi wasainiwe mwezi wa 2, wa 3 katika mwaka huo, hapana. Kazi umefanya asilimia ngapi? Kwa hesabu zangu ni asilimia 33. 33, wewe Hamisi, kazi umefanyika asilimia ngapi? 20. Kwa nini mnasema asilimia 33? Wewe Jafari, niambie kazi zinatakiwa kufanya. Establishment of a temporary camp house ina milioni 7 ile pale mheshimiwa. Pesa huyu bwana mbona amelipwa nyingi kuliko kazi yenyewe inofanyika? Kwa akili tu ya kawaida hapa unauliza hilo bwao liko wapi? Kwa hiyo hapa kuna uhuni. OCD kwa wapi bwana? Umkamate huyo mzee. Serikali ya awamu ya 6 iliingia madarakani Machi 19 mwaka 2021. Inatimiza miaka miwili sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi yakafanyika chini yake kuhakikisha huduma ya maji haiwi tatizo kwa wananchi wake. Kukawa na miradi mingi ya kimkakati inayolenga kuondoa changamoto ya huduma za maji kwa maeneo yao. Nilimsikia waziri wa maji Jumaa Aweso akizungumzia mradi wa miji 28, mradi ulionipa tabasamu. Kufaika kwa mradi huu wa miji 28. Mheshimiwa Rais, mradi huu utaenda kunufaisha Handeni, utaenda kunufaisha Kologwe, utaenda kunufaisha Muheza, utaenda kunufaisha Pangani, utaenda kunufaisha Kilwa Masoko, utaenda kunufaisha... Kama hiyo haitoshi, nataka ni kujulishe baadhi ya miradi iliyoanzishwa chini ya awamu ya 6 ya serikali. Ndani ya miaka miwili kumeanzishwa mradi wa maji Kiwira, mkoani Mbeya, wenye thamani ya shilingi bilioni 99.66, utakaokuwa msaada mkubwa kwa watu wa Mbeya na maeneo ya jirani. Mradi wa kuboresha huduma ya maji jiji la Arusha wenye thamani ya shilingi bilioni 520.
mradi wa maji Butimba jijini Mwanza wenye thamani ya shilingi bilioni 69.34, mradi wa maji Tinde Shelui wa shilingi bilioni 24.47, mradi wa maji Mgango Kiabakari wa shilingi bilioni 70.5, mradi wa maji Kiaka Bunazi wa shilingi bilioni 15 na mradi wa maji Kakonko Kiziguzigu wa shilingi bilioni 4.1. Tunakushukuru sana. Umeendelea kutuwezesha, tumeendelea kupata mapema na tunaendelea kutimiza ile azma ya moyo wako ukiwa mdomo na kichwani. Zamani huko ulikuwa na ugomvi na watu wa maji. Lakini sasa hivi watu wa maji marafiki zangu kwa mikono. Toka siku ile nimefoka pale bungeni, nasema toa mainjinia mikoa basi yeye. Lakini kwa ujumla wizara imebadilika, hizi taasisi za maji zimebadilika, kazi inafanywa kweli kweli, naomba muende hivyo. Nawashukuru kwa sababu mmenifanya ile hadi niliyoitoa kwa nchi inatimia, kuwatua kina mama ndoo kichwani. Na wote hapa tumetoka na kina mama, si ndio? Ndio. Wewe tunasaidia kina mama kuwapunguzia mzigo wa kazi. Kwa mimi nawashukuru sana sana sana. Asante sana. Leo nani ni nikawaza tu kwa sauti. Hivi ni kwa nini nisimpongeze mama kwa jitihada hizi? Kwa juhudi hizi ni nani atatembea kilomita 10 kufuata maji? Hakika juhudi zimefanyika. Nilipotoka mkoani kwetu nikahamia Dar es Salaam. Jiji lenye idadi kubwa ya watu, jiji lenye mahitaji makubwa zaidi ya maji kulinganisha na idadi ya watu wake. Hapa ndipo ambapo kama maji yanakosekana, shughuli nyingi za kiuchumi nazo zinakwama. Shughuli za usimamizi wa maji kwa Dar es Salaam na Pwani zinasimamiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, DAWASA. Ndani ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan katika utawala, jumla ya miradi mikubwa 24 ya maji imetekelezwa katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya miji ya mkoa wa Pwani. Kati ya miradi hiyo, miradi 16 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 191.9 imekamilika na inahudumia wakazi wapatao milioni 2,330,212 waliopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na miji ya Mlandizi, Kibaha, Mkuranga, Chalinze na Bagamoyo iliyopo mkoa wa Pwani. Miradi mingine 8 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kuna mtu ananiuliza, eti ni miradi gani ya maji iliyokamilika kwa jiji la Dar es Salaam na Pwani? Na kwa faida yake, jibu langu likawa ni hili. Kuna mradi wa maji Mlandizi Chalinze Mboga, miradi ya ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji kati ya Makongo na mji wa Bagamoyo, mradi wa jeti Buza awamu ya kwanza, Golani, Pugu Gongo la Mboto, na mradi wa maji wa Kongoe Soga. Naona natikisa kichwa, lakini namwambia miradi mingine ya maji ni ya Mkuranga, Mbwawa, Tanchois, Zegereni, Kigamboni, Mshikamano na Chalinze awamu ya tatu. Ni katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, ndipo miradi minne ya aina yake ya kimkakati imeanza kutekelezwa. Miradi hii ni pamoja na ujenzi wa bwawa la Kidunda ambalo lilisanifiwa tangu enzi za ukoloni miaka 1950. Kutokana na uthubutu na nia ya dhati ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumaliza kabisa kero ya upatikanaji maji katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, mradi huu muhimu umeanza kutekelezwa. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha Mto Ruvu kuwa na maji majira yote ya mwaka kwa kuhifadhi maji nyakati za masika ili yaweze kutumika wakati wa kiangazi, na hivyo kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa mtambo wa maji wa Rufiji, utakaokuwa ndio mtambo mkubwa kuliko yote Afrika Mashariki. Naambiwa bado kuna miradi mingine. Miradi hiyo ni miwili ya usafi wa mazingira, ambayo ni mradi wa ujenzi wa mtambo wa mfumo wa ukusanyaji maji taka Mbezi Beach na mradi wa ujenzi wa mtambo wa mfumo wa ukusanyaji wa maji taka wa Buguruni, na inatarajiwa kujengwa katika jiji la Dar es Salaam. Miradi hii inatajwa kuja kubadili kabisa taswira ya usafi wa mazingira ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kuna mtu akaniuliza, hivi sekta ya maji haikuathirika na janga la uviko 19? Ninamwambia ni kweli,
Mwaka 2019 dunia ilikumbwa na janga la ugonjwa uviko 19, na ili kupambana na ugonjwa huo, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka miwili alitafuta fedha na alielekeza shilingi bilioni 139.4 kwenye Wizara ya Maji. Fedha hizo ziliwezesha ununuzi wa mitambo 25 ya kuchimba visima virefu vya maji. Sasa kila mkoa hapa nchini una mtambo wa kuchimba visima, seti 5 za mitambo ya kuchimba mabwawa, seti 4 za mitambo ya kutafiti maji chini ya ardhi, na kama hiyo haitoshi, kila jimbo hapa nchini limepewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji. Hakuna maendeleo kwenye huduma za maji bila ya kuwa na wataalamu. Na ndio maana Wizara ya Maji imekuwa na chuo chake, Chuo cha Maji. Hii ni taasisi iliyopo chini ya wizara. Jukumu kuu la chuo hiki ni kuandaa wataalamu wa sekta ya maji kwa kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Chuo cha Maji kimekuwa ni mkombozi mkubwa kwa utatuzi wa changamoto za sekta ya maji nchini. Tangu kuanzishwa kwake, kimekuwa kikizalisha wataalamu ambao ndio wasimamizi wakuu wa miradi ya maji nchini. Ndani ya miaka miwili ya awamu ya sita, kumeanzishwa mfuko wa maji. Mfuko huu umeanzishwa ili kukabiliana na changamoto za rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Uwepo wa mfuko huu umesaidia kurahisisha kwa kiasi kikubwa kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maji sehemu mbalimbali nchini. Taarifa njema ni kwamba mfuko huu wa maji umeanzisha utaratibu wa kukopesha fedha za utekelezaji wa miradi kwa mamlaka za maji nchini ili kupunguza mikopo kutoka benki za kibiashara. Mikopo hii itawezesha wananchi wengi kufikiwa na huduma za maji nchini. Kuna mafanikio mengi sana kwenye sekta ya maji, lakini mafanikio haya yanatokana na ushirikiano mzuri pamoja na washirika na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mfano wa washirika hao ni pamoja na Benki ya Dunia, Shirika la Maendeleo la Uingereza UK Aid, Shirika la Maendeleo la Ujerumani GIZ, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, UNICEF, Benki ya Exim ya India, mashirika ya dini pamoja na wadau wengine. Nimeona kazi imefanyika, na ndani ya miaka miwili serikali ya awamu ya sita kiukweli imejipambanua katika kuhakikisha vilio vya maji havisikiki tena. Licha ya mambo mengi yaliyofanyika, lakini bado lengo la kuhakikisha huduma ya maji inawafikia watu bila kikwazo linafanikiwa, na ndio maana ahadi nyingine ikatoka. Niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kutoa fedha ili mipango mizuri iliyo katika sekta ya maji uweze kutekelezwa kikamilifu. Lakini pia wanasema mcheza kwao ufanyaji hutuzwa, basi uko mbele tutakuja kuwatupia jicho la rehema. Nimekwambia haya kwa sababu leo hii pale wilayani kwetu hatuendi tena bwawani kuchota maji. Hatutembei tena zaidi ya kilomita 10 kufuata maji. Leo tunafungulia maji kuanzia jikoni mpaka chooni. Leo miundombinu ya maji na visima vya mamlaka za maji vimeturahisishia maisha kwa kiwango kikubwa. Kila kitu kimebaki historia. Wengine hata hawaamini tukiwasimulia ya kuwa tulikuwa tukipangiwa zamu za kuoga. Hawatuamini kama tulipitia nyakati hizo. Shukurani za dhati ziende serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo kwa wananchi wake kwa kuwekeza zaidi kwenye sekta ya maji. Pongezi zimwendee waziri wa maji Juma Aweso. Amewaheshimisha vijana. Amefanya mabomba yetu hayakauki maji. Usimamizi wake mahiri umeleta matokeo ya utatuzi wa kero za maji. Kila ninakoenda ninaona namna dhamira ya kutekeleza ahadi tuliyoitoa ya kumtua mama ndoo kichwani, ya kumaliza changamoto ya maji kwa wananchi, kwa vijijini 85% na mijini 95%. Naona malengo yanaenda vizuri sana. Kwa kweli katika miaka miwili hii wanangu wa Wizara ya Maji mmenifanyia kazi nzuri sana. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapata simama Samia. Asante Wizara ya Maji, asante serikali yetu, asante iendelee, iendelee simama Samia.